nyumba. Huyo ndo nilikuwa nakwambia ule mgeni mkanileta. Kijana, yani umetembea. Yani hata haoni. Oh my god. Tuko na msichana anaona. Angalia nywele. Angalia nywele. Hebu simama vizuri. Yani. Ni kwa bro raga. Poa. Undo bibi. Usi ni demu ya nyoro. Yesu. Undo demu ya nyoro. Yani mpaka nimeona msichana jamani. Energy Radio.